Katika kipindi ambacho taifa bado lina maswali mazito kuhusu mauaji yaliyotokea Oktoba 29, mjadala mpya umeibuka. Mjadala unaogusa nafasi ya dini, mamlaka ya serikali na mipaka ya uhuru wa kujieleza. Kwa upande mmoja, serikali kupitia Rais Samia Suluhu Hassan imeonya dhidi ya kile kinachotafsiriwa kama kuingilia mamlaka ya dola na taasisi za dini. Kwa upande mwingine, Baraza la Maaskofu Katoliki TEC kupitia katibu mkuu wake Padri Charles Kitima limeendelea kusisitiza juu ya haki ya uhai, uwazi na uwajibikaji wa mamlaka. Huu si tu mvutano wa kauli, ni mjadala mpana unaogusa misingi ya taifa, uongozi na mustakabali wa demokrasia ya Tanzania. Katika hotuba ambayo sasa inajadiliwa sana ndani na nje ya nchi, Rais Samia alisema, nikimnukuu, tuangalie taasisi zetu za dini ambazo zimejiingiza kwenye mkumbo huu. Viongozi wa dini wasijivishe majoho ya kwamba nyinyi ndio mtaweza kuoverrun nchi hii. Hakuna. Hatutaendeshwa na madhehebu yoyote ya dini. Tanzania haina mwenyewe. Tuna sheria zetu, tuna katiba yetu. Kauli hiyo ilitolewa katika muktadha wa kile ambacho Ikulu imekiona kama msururu wa matamko kutoka TEC. Matamko ambayo kwa serikali yanaonekana kupinduka kutoka kuwa ushauri wa kiroho hadi kuwa shinikizo kwa dola. Kwanza, Rais Samia anasisitiza kuwa Tanzania haiendeshwi kwa misingi ya dini. Ni kauli inayotokana na ibara 19 ya kikatiba ambayo inathibitisha kwamba Tanzania haina dini rasmi na inapaswa kuendeshwa kwa misingi ya sheria na si imani za madhehebu. Anatahadharisha kuwa hakuna dini yenye mamlaka ya kutoa maelekezo yanayoweza kuathiri uendeshaji wa nchi. Serikali inaona kuwa katika kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi, matamko ya TEC yalionekana kuyumbisha au kuunda taswira ya dini ya dola. 3. Rais anaweka msimamo dhabiti kwamba uongozi wa nchi unafuata katiba na mfumo wa demokrasia, si mafundisho ya imani. Ni onyo kwa makanisa, misikiti na taasisi nyingine za kiroho kwamba mamlaka ya mwisho ya taifa imo kwenye mikono ya dola. Katika upande wa pili wa mjadala huu, Padri Dr. Charles Kitima, katibu mkuu wa TEC, alisema, nikimnukuu, tunachosikitika mpaka sasa ni kutokiri ukweli kwamba waliouawa wameuawa na nani, na kama aliyeua hafahamiki. Ilikuwaje vyombo vinavyozuia mauaji visifanikiwe kuzuia mauaji? TEC inajenga hoja yake kwenye misingi miwili. Msingi wa kwanza ni msingi wa uhai. Kwa mujibu wa mafundisho ya dini zote kubwa, uhai unachukuliwa kama zawadi ya Mungu. TEC inaona ina wajibu wa kuuliza, ni nani aliyehusika? Ni kwa nini mauaji haya hayajapatiwa majibu ya wazi? Lakini msingi wa pili ni wajibu wa kijamii wa dini. Kanisa linaona kuwa ni jukumu lake si tu kuombea, bali pia kukumbusha mamlaka juu ya wajibu wake wa raia, hususan pale ambapo maisha ya binadamu yamepotea. Kwa kanisa, kutoa tamko si kuingilia siasa, ni kusimamia maadili, utu na ukweli. Lakini swali kwa wengi wanalojiuliza ni je, Padri Kitima yuko sahihi? Katika uchambuzi wa kitaalam, Padri Kitima anaonekana kuwa sahihi katika maeneo kadhaa. Kwanza, haki ya kuishi inalindwa kikatiba. Ibara ya 14 ya katiba Tanzania inasema wazi, kila mtu ana haki ya kuishi. TEC inapotaka majibu kuhusu mauaji inatekeleza wajibu wa kijamii. Pili, taasisi za dini ni sehemu ya sauti ya umma. Katika historia ya Tanzania, makanisa yamewahi kuzungumza kuhusu matukio mazito. Utekaji wa Ulimboka mwaka 2012, lakini mashambulizi ya waandishi wa habari. Pia uchaguzi wa mwaka 2020, lakini pia swala la katiba mpya. TEC inaona ilikuwa na wajibu wa kuzungumza pia kuhusu mauaji ya Oktoba 29. Hata hivyo, kwa upande wa serikali, matamko 8 mfululizo kutoka TEC yanaweza kuonekana kama shinikizo la kisiasa, hasa wakati wa kampeni na baada ya uchaguzi. Hili linafanya serikali iwe na hofu kwamba sauti ya dini inaweza kutafsiriwa kama sauti mbadala ya uongozi. Kwa hiyo Padri Kitima yuko sahihi katika maadili, lakini serikali ina wasiwasi kuhusu mamlaka.
Lakini pia kwa wengine wanauliza, je, Rais Samia yuko sahihi kuzungumzia masuala ya dini? Kwa mujibu wa katiba, hoja ya Samia inasimama kwenye misingi kadhaa thabiti. Msingi wa kwanza ni Tanzania haina dini rasmi. Hii ina maana hakuna dhehebu linaloweza kudai mamlaka ya juu ya uongozi wa taifa. Lakini msingi wa pili ni kwamba serikali ina wajibu wa kulinda utulivu. Serikali inapima athari za kauli za taasisi zenye ushawishi mkubwa, hususan nyakati za sintofahamu. Lakini msingi wa tatu ni mipaka kati ya dini na dola lazima ilindwe. Hofu ya serikali ni kuwa matamko ya dini yanaweza kupinduka na kuingia kwenye siasa moja kwa moja. Lakini pia kuna changamoto moja. Dini sio mpinzani bali ni sehemu ya kijamii. Kuita taasisi za dini kuingilia mambo ya dola wakati zinahoji mauaji kunaweza kutafsiriwa kama kuminya uhuru wa kuikosoa serikali. Kwa hiyo Rais Samia yuko sahihi kikatiba, lakini changamoto iko kwenye mtazamo wa maadili na haki za binadamu. Nini basi athari ya mgongano kati ya dola na dini? Mgogoro huu hauishii katika kauli mbili. Una athari kubwa kwa taifa. Athari ya kwanza ikiwa ni kuporomoka kwa imani ya wananchi kwa taasisi za dola. Iwapo mauaji hayatapata majibu ya wazi, raia wanaweza kuhisi kukatishwa tamaa na kusababisha kuongezeka kwa maswali bila majibu. Lakini pia athari nyingine ni msuguano unaongezeka kati ya serikali na taasisi za dini. Katika historia barani Afrika inaonyesha kuwa migongano kati ya dola na makanisa inaweza kuchochea migawanyiko ya kijamii. Mfano, nchini Uganda kati ya serikali ya Museveni na makanisa, lakini pia kule DRC Congo, pia nchini Zambia katika miaka ya 90. Athari nyingine ni kuongezeka kwa hisia za kihisia katika jamii. Wafuasi wa dini huwachukulia viongozi wao kama nguzo za maadili. Kauli ya rais inaweza kutafsiriwa kama kuikemea dini, jambo ambalo linaweza kuongeza hisia hasi. Lakini pia athari za kimataifa. Taifa linapokuwa katika mvutano na taasisi za dini, hasa taasisi zilizo na historia ndefu kama TEC, dunia huanza kufuatilia kwa karibu. Ripoti za kimataifa mara nyingi hutumia kauli za taasisi za dini kutathmini viwango vya haki za binadamu, wajibikaji wa dola na utawala wa sheria. Athari ya tano ni athari kwa uchaguzi ujao. Katika mazingira ya kampeni, mvutano wa aina hii unaweza kutafsiriwa kisiasa na pande mbalimbali. Kwa baadhi, TEC inaweza kuonekana kama sauti ya umma, lakini kwa wengine, serikali inaweza kuonekana kama kukaza mwendo. Swali linalosalia ni ipi nafasi ya dini katika siasa za Tanzania? Ingawa Tanzania haina dini rasmi, taasisi za dini zimewahi kuwa na sauti thabiti katika masuala ya jamii. TEC na CCT walitoa tamko kali kuhusu uchaguzi wa mwaka 1995. Makanisa yalihusika katika msukumo wa kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi, lakini mashehe na maaskofu walitoa maoni makali kuhusu katiba mpya mwaka 2012 hadi 2014. Kwa hiyo kauli za dini si jambo jipya. Tofauti kubwa safari hii ni kwamba kauli hizo zinahusu mauaji na uhai, swala lenye uzito mkubwa zaidi. Mgogoro huu kati ya TEC na serikali ya Samia ni zaidi ya tofauti ya kauli. Ni taswira ya taifa linalopambana kujenga mizani kati ya mamlaka ya dola na wajibu wa maadili ya kijamii. Kwa upande wa TEC, swali kuu ni nani aliyehusika na mauaji ya Oktoba 29 na kwa nini hakuna uwazi? Kwa upande wa Rais Samia, swali ni taasisi za dini zina kiasi gani cha kujihusisha na masuala yanayogusa uongozi wa kitaifa? Lakini katika msingi wake, mjadala huu unagusa swali kubwa: ni wapi mipaka kati ya haki za binadamu, uhuru wa dini na mamlaka ya dola katika Tanzania ya leo?